agothambia ri o bice kora go 50-50 kuthambia ni atia ko print ni na ikiri ago isi mama kosa da date ndo shigisha hapa kana ni hole ni mota kuona tari o jega makiri sizi Kuja tujapiga picha na wewe. Eh? Na kwa leo tuna ripoti anga tulipoteza miaka 6 kama tulipiga picha. Sawa. Eh, enda huko. Dada hapo nyito. Utakaa niko mbunyi. Eh, enda mtumie. Aya. Eh? Eh, leo kwa leo. Nidi Asha. Enda hapo. Mshie ndio kwa huko. Eh? Kuja huko ni kuonyesha kwenye kuna lake. Simpigwe na yeye. Kuja shika hivi sasa. Usipige kwa hapo tu. Oh, ni video? Kwa video alo. Okay. Usiweke online, kiweke online hii. Watu watajua kama tuko huko. Usiweke online.